Unajua sasa huu bwana Wasafi pia msichana wake pia ni kama ametoa wimbo like anaendaga hivyo, una date mtu ni msanii, hata tuseme for example sasa kijana tuanze ku date hata mimi ndaingia studio, I thought that was the trend, but ni kitu mimi sifanyangi hizo ma stand za nini. I think mimi life yangu ni natural. Sawa, sasa mimi naweza kuja nifanye kitu hapa natural and then go to viral. Understand? So mi sipulingi zo stunt and the reason why nilimweka kwa imbo kwa sababu ako na hiyo gift. You get? And then I wanted something different, and then I wanted something for couples na weddings. You get? That's why tukafanya song inaitwa Superstar. Na first before to record hiyo imbo nikiwa kwa studio nilirecord juu yake. I was dedicating the song to her. Oh. I understand. So ilikuwa personal kwangu. So vile tukaingia tu nika idea kakam ngaambia bu try weke hapa aka record kaingia fit. Kona ndio wimbo. Kwa shoot ilikuwa shida. Ajaye simama kwa kamera, ajaimba, ajaye yani tuna changanyikiwa. Yeah, mizoea zile za kupoza unapigwa picha haraka kuongea gazeti huko. Sasa hiyo anaimba nini? So ilikuwa tena hassle the whole day hapo. Oh, mezoea a few hours. Mimi nimezoea na kuja hapo, mimi najua ni normal. But nasema Mungu, God is faithful. Jana, so we are expecting you to fall in love soon and also dedicate and start featuring. Yeah, soon in the next 10 years even. I see. Sina pressure mimi. Yeah, mna biological clock kama hiyo ni yetu tu. Sijani biology hatuna, by the way. 90 uko sawa kabisa. Tell me about Mutongoi. Mutongoi is my recent jam. Mutongoi is a Kamba word, inamaanisha kiongozi. Mimi hata nilikuwa nimesoma Muthokoi. I don't know. Sijui na kuna njaa. Enyewe seeds nimekwambia niko na njaa. Sijali after hapa naenda tu kusot nzuri hapa studio yenyewe hapa kuna tu hotel, so bill is on me. Khalifa, tadandia man ujiheshimu wewe. Sijiheshimu. Wanaume wapikiwa na bibi zao. Kama una bibi, kaa kwa baba yako. Sorry bro. So it's a song basically nasema tu Yesu akwe kiongozi wangu kwa kila kitu nafanya, pale popote naishia. Ni lean on my own understanding. Wacha nimtegemee tu. Yes. Have you ever been in the secular industry? No, I have never. Ever? Never, ever, ever? Kweli? I'm a pastor's kid to Anziapo, so it's very... Kwanza nyinyi ndio naogopa. We, out to Bishop PV. Kwa nini? Wana tabia zini. Gani? Mbona mnatoka nichome na unajua kera sema? Sijui mimi, by the way. Okay, the... Mimi sijui. Research has shown that I have not done. Research has shown that... Ukie kwa pressure ya kuwa pastor's kid ama ulelewe jumba kuna church, you tend to be a rebel. Like, sasa wendi the complete opposite. Mainly kwa sababu, I think pia inakamtena na kulelewa. Me, I'm very free with my parents. Si ni maboys sasa. Mi na budangu ni maboys. Mi na my mom, we are best friends. So I think your relationship when you grow now, wali ni growish as a normal child. Kwa setup ya familia kama hizo zenye your parents, your father is a pastor, your mom is a pastor. Maze, wezi ongea tu. So kuna waga tunaka, ka life flani unafakwe. So mi hawakuneka. Wali acha tu ni live kama mtu wa kawaida. So nikajimekia decisions, nikakuwa free now. Mi nime date, yes, but they meet my parents. Tunaka, tunaongea, I talk to them about maybe, na wana ni guide tu hizo vitu zote. So, watu utankuwa rebel kwa sababu they have to live a certain way enye imeko already. So they hawaji express. So they don't get that chance ya kufind out who you actually are. But I think tuletu watoto wetu kama watoto wa kawaida. And then things that are be very differently. So watoto wenu wanaenda kulewa vizuri? Ah, moja safi. Wow. Okay, sawa, tumekubali. Do not forget, if you want to say something to these handsome gentlemen over here at Y254 on Facebook, at Y254 channel on Twitter, hashtag is Social Friday. Sid. Najua umepitia mob. Na,
I continue to say this with love, okay? This is not a conversation we have ever had. This is not something I've ever asked you outright, but nimeona kuna vitu, nimeona kama umenyimwa. But now you're giving to your counterpart 100-fold. So, staki kuchoma, but I just really want to talk the truth right now. Is that okay? It's fine. Okay, si chomi, acheni kuniangalia hivyo. Unangoja swali, unangoja swali. Umepitia hadi South Africa ndoka. Mpaka naanza kusweat guys. Okay. So in your career, nimeona maybe pale Juma mangu baadhi anakujua. Yes, so ukaa tunapiga story ya juu ya Mr. Seed. Imagine mamangu anasema najua ukijana alianza kuimba kitambo, sijui ni wapi, alafu maybe kuna times za kwa industry sisi kwa kama mami na daughter tulikuwa tunajiambia mzee sio anafaa kuwa amefika mbali, anafaa kuwa amefika further than this. So what's happening? So maybe na vitu zikatokea tukasema okay, maybe the time was not yet right. Do you think your time is now? Yeah. Umejibu tu one word after nimesweat hivyo. Come on. So that's what I'm explaining. Yes. Why do you think your time is right? First, we believe God's time is the best time. Kama God's time haijafika siwezi force. Kwa sababu nikiforce, ndakuwa kama watoto wa Israel wenye mnazungu kama ile mnafaa kufika na in Manze, 40 years. Kuna 40 years. So, hii mwaka ilianza na a lot of stories, issues, nini, to mob. Sawa. But hii mwaka pia ni one of the years zile nime get a lot of favors kutoka kwa God. And like everything is working out. Hata juzi nilikuwa hivi naangalia and I was looking myself. Nilikuwa najiangalia this year na last year. I'm in a better place kushinda last year. I get kuna levels, kuna tuseme popularity and ease of zote zime add. So nasema it's my time and bado my time bado haijafika. I like that. Yeah. Ukingoja hii time, ukingoja easy results that you know say. How did it feel? Like ushaika ka give up away come Mr. Sydney. So somebody joker. I'm tired. Mara mob. Mob sana na mbona you give up? Kuna saa tu frustration the life, kuna saa una expecting something and then hiyo kitu haikuji vile una expect. Kuna saa tu vitu hazi work out, it's no more get. So mimi nime give up mara mob sana. Hiyo ku trust in God ndio imefanya mpaka na keep on pushing like every day. It is now. I'd like to assume he's your mentor. Is he your mentor? Yes. He is. Yeah. When you see him knee deep, I'm a neck deep in scandal. What does that do to you? Unasikia kwenda hapo kwa social media waanze kusema no, he did not say this. Social media I'm chill. Nini ama you just what does that do to you? Mara mingi actually when something happens and you get frustrated with person. Because there's one thing kusikia story and there's one thing kusikia knowing the truth. And then sometimes to keep kukunyamazia ukweli inakuwa ngumu. Sana. Inakuwa ngumu. Sana. So me bust kwa studio ama unless kama nimemvisit kwake na msho hapana. And then mimi nakuanga me and him are two opposite people. He's very silent, he's very chilled. Yeye utamkosea atakucheki a slide, I actually slide. Step on my shoe, I tell you right now. Mungu nikanyaga tunamalizania hapa. Yaishe. Okay, yani sijui kuficha kitu. So na inakonga a learning experience kuna vile ana handle vitu. Cause me probably sai ningekuwa nimezi handle vibaya. Mimi you say something na come. Umesemaje? You understand? Press conference. Yani tumanze story sai tuendelee na life. But ananifunza vitu more from how ana handle vitu. Inanifungua macho zaidi on even how to protect your brand, how to protect who you are as a person, protect familia yako, protect watu unapenda. But zinanifunguanga at times. Zingine nataka kushika simu nipigie watu. Anachukua simu yeye anambia wacha, haitasaidia. So niki zoom in, niseme, nikupe example, when he left EMB Records and he came out and then
he started his own label. Yeah. What did that tell you about the kind of man Mr. Seed is? Eline Funisha, a very important lesson. Mm-hmm. That you can always start over again. Mm-hmm. That unaweza acha any toxic relationship. Mm-hmm. Kuna job, kuna relationship ya a romantic relationship, even a family member. Ilinifundisha you can always leave. Mm-hmm. And you begin something beautiful. Hapo kwa nitaambia nini watu manzi? Nitaambia nini watu? Hiyo ndo kitu tena inafanyanga watu wana hold on to things inawakula pole pole zinawamaliza kwa sababu watu watasema. Mm-hmm. Ama nitaambia nini watu. Mm-hmm. But usi maisha ni mimi tunaishi. Ni kweli. So they don't feed me, they don't add. Vitoko nayo ni opinions. Mm-hmm. They are entitled to them, ni zao. Mm-hmm. But mimi ndo niko na decisions zangu. And look where it got him. I like to think that people have, yes, like the right to have an opinion, but your opinion holds no water in my court. Exactly. So niko tu sawa. Kutu sawa. Kuendelea tu kumaliza hewa hii dunia. Mungu atongeza ingine. It's okay. Mr. Seed, what's the legacy you want to leave behind? Watu wakumbuke Mr. Seed aje. Isikuwe bwana nani ama baba nani? Mimi nataka ku inspire watu in a positive way. Mm-hmm. Nataka ku preach hope, a lot of hope. Mm-hmm. And then ukiangalia nyimbo zangu zinakuanga about praise. Kwa situation gani? Uko hauna food ama whatever, just give thanks now, praise God. Ushaifikiria manze kitambo vile uko umezaliwa huruma ati sasa utafika mali huko huku waika hivi ukaambia God nataka kuwa kwa TV. But kuna siku tulikuwa tukistruggle hapo nini, tulikuwa na vision za siku moja tutakuwa kwa TV, siku moja tutakuwa tunafanya shows, tutakuwa yeah. Siku moja yufika? Ishafika na bado kuna zingine. Sasa unajua kila siku ukigrow naendelea kudream. Mm-hmm. Bado saa hii nafikiria vitu ndafanya December, vitu ndafanya January. Yeah. So that means kuna source kwa studio already. So tupe tu leakage mwakenya raka raka. Usikuwe hivyo. Kama the song Superstar, nye nimefanya na wife. Hakuna, nilieka hivi like poster, watu actually walikuwa wanadhani si unajua si vlog. Watu walikuwa wanadhani ni vlog ama walikuwa wanadhani wako na expect. Nini wa hi, welcome back to my YouTube channel. No, I don't say semangi hizo vitu. So, and of which hata wenye wanasema hivyo, ni poa kwa sababu siku hizi, kama una job, social media inaweza kupea do. I get. May get a lot of money out of YouTube. So, welcome to my YouTube channel, continue. Utakupata ya kitu. Hata unafaa kwanza kuingia hapo juu. Wewe kwanza wewe watu watakufollow mbaza. Kweli? I know why. Naogopa kuuliza. Utaniambia kwa masikio. Kalifa, unataka kuongelesha ama superstar kabla tu wrap it up? Niko atakuuliza swali lingine. Uliza. Niulize. Siogope buda. Na mimi nataka tu rights za kuweka ngoma mix yangu ikiwa na mix. So you want to change the mixtape, like same like the mix yako, nikiwa kwa YouTube. Ninakataliwa. Obvious. Inakuwa declined immediately. Unaikanga hivi 2 seconds. Sasa unadu hivi ukishaunda wewe niambie mimi nda communicate na hawa si. Naambia mse fulani ana upload. Kwa nipe hiyo tick. Kuna mwenye amefanya hivyo juzi. Hata DJ Carlos alifanya hivyo kapuliwa down. Kama kunicall kakol tena huko yeah, so ni hivyo tu. It's good to know people. It's good to know people. Yeah guys, wewe unataka kitu kwa Mr. Seed haraka haraka, unajua na make two call manzi. Maganji ni haraka haraka, sema what do you want, what is disturbing you? Mimi yani acha nikwambie, mimi nakuwa connected sawa. Mtu yote anataka wife I can connect, mtu anataka husband I can connect, ukitaka do mimi na connect nini? Na job. Yaani mimi naweza poko do. Hata si job do. Job. Yaani mimi jack of all trades. Naona? Naanza kuomba kugopa kidogo. Hata wewe tutafute. Tuenda nataka watoto pia na connect. Eh? Hizo ni cable una connect ama ni nini? Excuse me. Y254 Facebook, Y254 channel or Twitter, hashtag is Social Friday. Your social media handles as we leave.
Mimi it's Ndume Kenya everywhere. Ndume Kenya on Instagram, Ndume Kenya on Twitter, Ndume Kenya on YouTube. Apple, go subscribe to my YouTube channel. Ndume Kenya, wapi pengine, Facebook. What's up, Ndume Kenya. Subscribe to my YouTube channel, Liwiki, we drop something. Why Ndume? Arakaraka, why? My real name is Ndume. I'm called Ndume Mutie. My mom called me Ndume. She said, you shall be the alpha male. Sorry. Sir, wanakujua na kufuata, lakini wakumbushe. Refresh. Lakini sawa. Hizo siku bado hako anaona soap opera. So, mdodo wangu anaitwa Gold. Uh-huh. Wait. So follow Gold_Kristen official. Instagram Mr. Seed official. Solo page nyingine yote. Mr. Seed official. Oh, kuna wengi? Kuna blue tick. Okay. Co-verified. Twitter Mr. Seed official. Facebook. Mm-hmm. Sina wanza Facebook. Watu wanaibiana sana na jina yangu Facebook. Oi. Huo mtu namtafuta. Ndalipa hapa advert by the number hiyo namba iko na hapo chini. Wapi pengine? I think YouTube. Oh, sorry. Mr. Seed official. Mm-hmm. Go check out my new jam superstar. Mm-hmm. Yeah. Alafu sasa ukipostia baby unasema hapo best dad in the world. I love you so much. Usitupime please. Au mtoto bado hajaanza. Hata hakuna mtu amemwona sura, but he has 15,000 followers. Kweli. Uko sure hujatupima kuna foro nyingine mtu alikuwa anajaribu kuficha mtoto tukazoom kwa nini? Kwa miwani. Unaona hiyo nini? Msitupime itaona. Sisi ni watu wa Nairobi. Aya, guys, apparently I'm getting over messages. Mr. Seed is a very busy man and he gets the call. So, White 5 on Facebook, White 5 on channel on Twitter, hashtag is Social Friday. Don't go away because K Alex is coming through with some more sauce. VDJ Khalifa, yeah. Do your thing.